Habari ya Jumatatu, mtazamaji wa Simulizi Media. Mtaalamu mmoja nchini ameweza kutoa matamshi kwamba Raila Odinga atarejea kisiasa kwa mpigo mwaka wa 2027, huku akidai kilichomtokea Raila katika eneo la Mlima Kenya. Macho yote yanaelekezwa kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kuhusu hatua yake nyingine ya kisiasa baada ya kushindwa katika uchaguzi wa urais wa tarehe 9 Agosti kwa jaribio la tano tangu liwe la kwanza mwaka wa 1997 na kufuatiwa na 2007, 2013 na 2017. Baadhi ya watu wametoa maoni kwamba Raila ataachana na siasa kali mbele ya mmoja wa washirika wake wa karibu ili kuchukua wadhifa wa kiongozi wa chama cha ODM na kuwa mshauri wa wale ambao watakuwa katika chama chake. Hata hivyo, kulingana na mchanganuzi wa kisiasa Eric Ragalo, Raila huenda karejea mwaka wa 2027 na kuwania kiti cha urais, na kwamba ushindi wake unaweza kutegemea jinsi rais mteule William Ruto na serikali yake watakavyowasilisha manifesto yao. Nikiarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na runinga ya TV47, Eric Ragalo alisema hivi: Raila Odinga wasn't just a presidential candidate. He was a guy whose propaganda that was made 20 to 30 years ago is manifested on him today. Raila will be there and he will run for the 2027 elections. Ragalo aliendelea kudai kuwa Raila amekuwa muhanga wa propaganda zilizoanzia miaka 20 au 30 iliyopita, na hiyo ndio sababu kuu ya kutopata upendeleo katika eneo la Mlima Kenya, licha ya kuwa na mgombea mwenza Martha Karua kutoka eneo hilo na bado kuungwa mkono na Mount Kenya Foundation na uidhinishaji wa Rais Uhuru Kenyatta. Hivi mpenzi mtazamaji, unayapi ya kusema kuhusu matamshi yake Eric Ragalo? Jihisi huru kushiriki tafakari mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha ungani nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.